جزاك الله خيرا شيخ اسماعيل ايه وبليسكينا ربي قدس سبحانه وتعالى ميزان حسناته ربي نادروا فيه وارن عمل صالحا ذاته واربتين لدياته سنر الودبته ربي, ربي سبحانه وتعالى ورد تنفع ربي ودانا تسجتي ايه بعد سن ان شاء الله سعدين لغبادو وانا تغدي يسو دكتور محمد افانكس وهيليتي ان شاء الله و تعالى نوضو بشو باذن الله دوري اتي براخبدو انت المسلمه يقال لي مروا مروا اتي سي انت المسلمه مروا اتي براخبدو ولتتفضل ان شاء الله الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تنشكر من سبحانه وتعالى أن بأي ما يتوبى فرصة كما هي يا كتانا ننيني كوبيانا مواعيدا أما كوبيانا نصاحا أما كوكمبشانا من يزمون سبحانه وتعالى نا kuilimishana juu ya dini ya mwenyezi Mungu subhanahu wataala e, kwanza kabisa kabla sijaingia topic kama mada ambaye Sheikh alitaja ningependa kuwapatia bishara bishara ambaye ni kutoka mtume alahi salatu wassalam kuhusu kikao kama hii mtume alahi salatu wassalam katika hadithi iliyosihi asema ya kwamba hakuna watu ama kundi ya watu ambao wanakutana ambao wanaketi katika nyumba miongoni ma nyumba ya mungu subhanahu wa taala wakikumbushana ama wakisomeshana kitabu cha mwenyezi mungu subhanahu wataala na wakifundishana kitabu cha mwenyezi mungu subhanahu wataala hakuna watu kama hao ambao wanakaa kikao kama hicho isipokuwa watu kama hao wakipatikana malipo yao ni nini wanatapata nini watu kama hao mtume alehi salatu wassalam anasema illa nazalat aleihim sakina mjuzi mungu subhanahu wataala anawashushia utulivu utulivu wa moyo utulivu wa imani mwenyezi mungu subhanahu wa taala anawapatia watu kama hao ambao wanaketi katika kikao kama ile wa ghashyathum rahma na rahma ya mwenyezi mungu subhanahu wa taala inawafunika katika ile kikao na haya peke yake wa hafathum lmalaika

E, bingu ya saba juu ya bingu ya saba atataja akiwambia aki malaika angalieni waja wangu vile wameketi katika nyumba katika nyumba yangu katika misikiti yangu wakikumbushana wakisomeshana kitabu changu na kukumbushana juu ya dini yangu sasa ni taadhimu kubwa sana heshima kubwa sana mtu kutajwa na mwenyezi mungu subhanahu wataala ukisikia leo mtu fulani ametajwa jina lake katika kikao fulani ama cabinet ya president ya rais rais huru katika kabineti yake ametaja jina ya mtu fulani mama fulani ama amanue uh, fulani katika wakaji wa siolo huyo mtu usiku usikuhuyo kwa ajili ya furaha ametajwa tu na president mimi nimetajwa na president mwenyewe amenitaja jina langu hujasikia katika ukulu amenitaja jina langu lakini watu wanakaa kikao kama hii mwenyezi mungu subhanahu wataala indo anataja jina lao sasa fikiria kati ya mtu mwenyezi mungu subhanahu wataala ambaye aliumba viumbe vyote anataja jina yake mwenyezi mungu subhanahu wataala na mtu anatajwa jina lake na binadamu kama yeye gani ambaye anafaa kufurahi zaidi ni yule ambaye anatajwa na mwenyezi subhana subhanahu taala hii e ni bishara ambayo nimependelea ni, ni kutanguliza muhadhara yangu tukiingia katika hiyo mada ambayo sheikh ametaja ya dour ama wajibu ama role ambaye inatakikana mama ya kiislamu kufanya kulelea mtoto mwenyezi Mungu subhanahu taala indio amekufanya mama na mama mwenyezi mungu subhanahu wataala amekupatia watoto umezaa watoto sasa je wale watoto ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala amekupa kama we bado ni msichana mwenyezi mungu subhanahu wa taala inshaallah atakupa watoto wale watoto ni amana ya mwenyezi menyezimungu subhanahu taala ametupatia amana ya mwenyezi mungu subhanahu wa taala inatakana tuilinde tuwalelee vizuri katika dini ya mwenyezi mungu subhanahu wa taala tuwalelee wa ke, wa, wawe kesho ni waislamu ambaye wanafaa wanatetea dini ya mwenyezi mungu subhanahu wa taala wakiwa watu kama hawo ambao wanajifunza wana, wana, wana dini ya mwenyezi mungu subhanahu wataala wanakuwa waulamaa kesho wanakuwa watu ambao wanatetea dini ya mwenyezi mungu tunaita walad salih na walad salih mtoto mema ni mojawapo wa amali ambaye inaendelea baada kifo yako ajri yake inaendelea baada kifo yako muta kifa amali yake inasimama hakuna sala hakuna sala, sadaka hakuna amali yote ambayo inaendelea kwa sababu we umekufa umeenda kwa mwenyezi mungu subhanahu wataala miongoni ya hizo amali ambaye ajiri yake inaendelea baada ya kifo yako ni waladun salihun yadu lahu mtoto mema ambaye mwenyezi mungu subhanahu wataala baada ya we kufa ukililea mtoto kama huyo uko na hiyo faida kwanza sasa nitawapatia mfano kadhaa ya watu wema waliotangulia salafu saleh wamama wa salafu saleh vile walikuwa wanatumikia dini ya mwenyezi mungu subhanahu wa taala na wanalelea watoto wao katika dini ya mwenyezi mungu subhanahu wataala kufundisha watoto wao dini ya mwenyezi mungu subhanahu wa taala mpaka wakakuwa wanazoni waulamaa kubwa ambayo

mtume alehi salatu wassalam alipoteremshiwa quran alipata alikutana na alikumba na shida mingi alipata matatizo kadhaa ikiwemo matatizo ya kifedha ikiwemo matatizo ya kimaisha ikiwemo matatizo ya kusumbua, kusumbuliwa na wakafiri makuresha ambayo walikuwa wanaishi maka sasa Bi Khadija raiallahu anha yeye ndio alisimama na mtume alayhi salatu wasalam wakati alitorimshiwa wa wahi, mara ya kwanza mtume salatu alaalwasalam ilikuwa jambo jipya jambo ambayo hakukua anajua aliogopa hakukutana mbeleni na jibril akaogopa akaenda kwake akasema muniwekee shuka yangu akajiwekea shuka ama palangeti akaingia chini ya palanketi akaogopa sana mama khadija radiallahu anha akaja kwake akamwambia wewe usiogopi kwa sababu gani kwa sababu mwenyezi mungu subhanahu Ta'ala awezi akakudhalilisha kwa sababu wewe ni, ni mtu ambaye akona sifa njema akamtia akam morali akampatia moyo alisimama yayeye kifedha alimsaidia mtume alahisalatu wasalam akamsaidia akam na mali yake radiallahu anha na anajulikana sana rol yake vile alidumia ama alitumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa taala khadija radhiyallahu anha mpaka mtume alayhi salatu wasalam hata baada ya kifo yake alikuwa anataja kila wakati hata akichinja mbuzi anasema mpatie kiwango fulani hii nyama mpelekeni kwa uh, rafiki ya khadija radhiyallahu anha mfano ya pili kwa sababu ya muda Sufyanu thauri mama yake Sufyanu thauri alikuwa alim alikuwa mwanazoni alikuwa muhaddith alikuwa faqih mwanazoni alim kubwa sana rahimahullahu llahu taala mama yake ndio alimlelea baba yake alifarika yaka mdogo anasema mama yangu aliniambia ya bunayya utlubu lilma li wa ana akfika bimaghzili we mtoto wangu e mwana yangu tafuta ilimu ya dini ya kiislamu nenda ukasome ilm mimi ndio nita kusimamia gharama yako yote mimi ndio nita takusaidia ta na e, sindano langu hii alikuwa anatu, akitumia sindano lake kushona e, ile unzi zamani watu wanashona wa, wana wanaweka kwa meza ile <coughs> hiyo ndio ndinaitwa mirza lile sindano akitumia wakishona hiyo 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 unzi ambayo wanaweka kwa meza zamani sasa ime, imewachwa anasema nitakusaidia na hiyo ana anashona ile uzi anauza ile mali ya kupata ya pesa anapata kutoka hiyo anasaidia mtoto wake aende asome ilmu ya kiislamu mpaka alisoma akakuwa mkubwa akakuwa shekh anajulikana sahii kitajwa sufyan thauri ni alim nani alimfikisha ali, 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 ali hiyo kiwango ni mama yake sio baba yake <coughs> ni mama yake

elimu wa ambayo unajifunza ni ma elimu ya aina gani elimu ambaye inakukaribisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala sasa huyo mama anamwambia mtoto wake mpatia nasaha akamambia ukiandika hurufu kumi tu ama leta kumi abcd kumi tu ukiandika ama ukiandika darsi kumi idha katabta عشرة ahrufin fandur hal tara fi nafsika ziyadatan je utazame uangalie kama ile darasa ambayo umejifunza ile leson ambayo umejifunza angalia nautazame kama imeongeza kwa nafsi yako kogopa mungu subhanahu Ta'ala na kuwa na subra, na uvumilivu na utulivu ama yaja kuongezea chochote elimu ambayo unajifunza kilasi ambayo unaenda elimu ambayo unatafuta ni elimu ya aina gani imekubadilisha imekukaribisha kwa Mungu subhanahu wa taala imezidisha kwa moyo wake wakuogopa mwenyezimungu subhanawataala taqwallahi subhanahu taala ama ni elimu ya aina gani fain lam tara dhalika falam tadurruka wa wala tanfauk kama ija kuzidishia kumcha mwenyezi Mungu subhanahu taala kuogopa mungu subhanahu Ta'ala na ujue iyo elimu ambayo unatafuta ni elimu ambaye inakudhuru kuliko ukunufaisha ku, kunufa, wewe si elimu ambaye inakufaa je sahi sisi Wama wa mawa wetu nane anauliza mtoto wake elimu ambayo unatafuta ni ilimu ambaye inakukaribisha kwa mwenyezi mungu Subhana wa Ta'ala ama ni elimu ambaye inakupeleka mbali na Mungu subhanahu wa taala kila moja yetu anapenda kupeleka mtoto wake shule asubuhi tunajitahidi sana kutafuta uniform yake kuangarisha viatu ya vyake kumtafutiasoksi yake Eti anaenda shule lakini nani ana, anajiuliza ama anatafuta ni wapi mtoto anajifunza elimu eh, ya dini ya kiislamu elimu ambaye inamkaribisha kwa mwenyezi mungu subhanahu wataala elimu ambaye inatia kwa moyo wake kumwogopa mungu subhanahu wataala nani anajiuliza kati yetu wanaume na wanawake ni wachache sana huyu mama muislamu huyo mtoto yake ambaye alimlelewa hivo alikuwa sufyanu thauri ambaye ni alim ambaye anajulikana tujiulize sisi tuko na huyo mama mfano ya, ya tatu ambaye tunafaa kuiga sisi umu bnu anas, anas. anas ni عالم <سؤال> أن مذهب كنا المذاهب <سؤال> الأربعة <سؤال> كسمكانا وأنا زوني وأنا أمباي وأنا سانا ميونغوني أوني مالك من أنس اللي عالم رباني رحمه الله تعالى أسمى مالك كانت أمي تلبسني الثياب Wa tu'ammimuni wa ana sabiyun watuwajihuni ila rabiata ibnu abdirahman asema wakati nilikuwa mdogo alikuwa anataja hiyo mambo ama anapiga ana story yake wakati, mdogo, asema, wakati mdogo, alikuwa mdogo anaeleza watu anasema wakati nilikuwa mdogo mama yangu alikuwa ananivalisha nguo ananiwekea anani kilemba ama imama ananifungia kilemba nikiwa ngali mdogo sana alafu ananituma kwa shekh ambaye anaitwa rabiata Ibn abi Abdurrahman na akimtuma anasema anamwambia yabonai mtoto wangu ama kijana wangu ama manangu iti majlis Rabi'a nenda kwa kikao ambaye rabia huyo shekh anafundisha watu ilmu ya kiislamu nenda katika hiyo kikao فتعلم من سمته وادبه قبل ان تتعلم من حديثه وفقه وجفونزنا آداب يا شيخ نا فيله يا شيخ انا كا آداب ياك قبل وجفونزا حديث ياك نا فقه ياك علمياك ياك كwanza وجفونزا يا alim adabu ya sheikh ya muislamu vile anakaa vile anaogopa mwenyezi mungu subhanahu Ta'ala kabla hujajifunza ilmu na hadith kwa sababu gani ilmu kama ijampatia mtoto adabu ijampatia taqwa Allah subhanahu Ta'ala kuogopa mwenyezi mungu subhanahu Ta'ala vile mama ya Sufyanu thauri alikuwa anasema inamdhuru kuliko kumnufaisha kum, kum ama kumsaidia kum Mfano misho mfanowamisho sheh ananiambia wakati wako imekuisha mfano misho amishoimamu shafii imamu shafii shafi, ni imamu wetu sisi madhhab yetu ni madhab shafii rahimahllahu taala eh, alikuwa yatima baba yake alifarika yakuwa mdogo <coughs> ye mwenyewe ndo anatueleza anasema kuntu yatima fi hijri ummi nilikuwa mtoto yatima nilikuwa nalelewa na, na mamangu wa lamyakun laha ma tutini lilmuallim mama yangu hakukuwa na pesa ama fedha yeyote ya kunipatia ili nipelekee mwalimu wangu ili nipelekee shekhe wangu alikuwa fakiri alikuwa hana, hana chochote ya kumpatia mtoto wake imamu shafii ambaye alikuwa yatima ambaye alikuwa anamlelelea anamlelea hakukuwa na chochote ya kunipatia ile nipelekee maalimu yangu lakini alipokosa pesa amewacha mtoto wake kumfundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapana waqad radiya minni an aquma la sibani ida ghaba ukhaffifa anhu sasa anasema kwa sababu imamushafi anasemakasababuaaangu aua na kitu aua na pesa mimi anasema mimi nasaidia mwalimu wangu kufundisha wenzangu wanafunzi wenzangu watu amba, watoto ambaye sisi mara nyingine kwa duks tunawaita kabir yule mtoto ambaye ni mkubwa ama anashinda wengine e, kwa ujuzi anasaidia mwalimu akienda sehemu fulani ama akiwa hayuko kwa duks ama kwa ile darsi yake huyo mtoto ndiye alikuwa anamsaidia imamu shafi anasema kwa sababu mimi sina chochote ya kum, kumpatia kum mwalimu wangu namsaidia kumfundisha wakati ambaye mwalimu wangu hayuko wa kwa darsa na naendele kusema kusema hafidhtu lqurana wa ana bnu sab sinin nilihifadhi qurani mzima nikiwa na umri ya miaka saba وحفظت الموطا وانا ابن عشرين نك كتابي نا... كتابنا يتوى الموطا الامام مالك نلي حفاظي نكيوا نا مياكا قران مزيما لحفادي اكيوا نا كتاب الموطا أمباني كتاب جاكوانزا كوانزا الي وكا... ك... فن الحديث كتك فن الحديث كتاب جاكوانزا كوانزا الي كتاب Ima, li imam Malik. sasa aasema nilihifadhi o kitabu ni kitabu kubwa sana nilihifadhi nikiwa na miaka kumi peke yake sasa je tujiulize watoto wetu wako wapi sisi tuko namna gani ukiuliza watu isiolo hii shule ni mingi sana watoto awasiolo ambaye wamesoma udaktari wengi watoto waisiolo wa ambaye wamesoma uh, engineer ni wengi watoto wasiolo wa, wa wamesoma yani nas wako wengi watoto yani elimu tofauti tofauti ya dunia lakini ukiuliza hii mtoto wa isiolo ambaye amesomea dini ya kiislamu akakuwa alim akakuwa yani mtu ambaye shekh mkubwa haipatikani nmi na nasema aifatikani ni kweli hata waulama yenu wa mashekhs yenu ambaye anawasalisha imamu yenu na nini wote ni watu ambaye wametoka sehemu zingine kwa nini tujuulize hawa wamama ambaye tumewataja ambaye wamelelea hawa wa, ambayo ambayo wa, awa, awa wa ulama sufian thauri malik, imamu malik imamu shafii na wengineo hawa ni wa wamama kama nyinyi na wale watoto wao ni watoto kama watoto wenu sasa sisi tuko wapi na wale walikuwa wapi na tunataka tunatarajia janna ambaye wa, wale watu walikuwa wanatarajia wale wa mama sasa niwahusia insha allahu subhanahu wataala kama wewe ni mama mama jukumu yake ni kubwa sana katika maisha jukumu ya mama kubwa sana nyumba bila mama uwezi endelea iwezi kuwa nyumba ya kiislamu iwezi kuwa nyumba mzuri hata mzee wako uko na jukumu ya kumhifadhi kumelekeza uh, katika dini ya kiislamu kmwambia ogopa mungu ila akhiri kumsaidia katika njia ya mwenyezi mungu subhanahu wataala watoto wako vile tulisema ni amana juu yako mama ndio anakuwa na watoto kila wakati baba anaenda kutafuta sujui rizqi na nini anaenda kila mali lakini mama ndio nguzo ya nyumba sasa watoto wetu kama ni amana amana mwenyezi mungu subhanahu wataala atatuuliza siku ambaye tutafika mbele yake tukiwa uchi kila mmoja wetu atasimama mbele y mungu subhanahu wataala akiwa uchi ana nguo ana yoyote ana pesa ambaye nayo sa ana chochote Aki, ukisimama mbele mungu subhanahu wataala utaulizwa hiyo amana tuwalelee watoto wetu kwa njia ya kiislamu tuwafundishe dini ya kiislamu واوي وتوت أن باي ونجوم سبحانه وتعالى نموت مواكبة عليه الصلاة والسلام نواوي وتوت أن باي ونجو كتابته سبحانه وتعالى عليه والسلام الله سبحانه وتعالى أن يلهمنا رشدنا وأن يرنا الحق <applause> حقا ويرزقنا اتباعه ويرنا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه الله على نبينا محمد